Yeah. Unampigia nini akiona namba yako tu anakata. Huyo sio wako tena. Yeah. Hata usiwaze kulipiza kisasi. Wapige mbili uko status. Kwenye moyo wake kuna nafasi. Usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijigasi. Kwenye moyo wake una nafasi. Usilazimishe, utafanyaje? Utazeka. Asikulazimishe. No, no, no. Unaenda misha mishe. Nani? Asikubabaishe. Aye. Mwingine, moyo sukuma damu soma.